venye nilijulikana niko sick, hata niliuliza God yani maswali mingi sana, nikamwambia yani God, umeniletea hii shida saa hii venye tuko down, tutafanya aje? Mpaka nikaambia my husband, hata tutashughulika story ya hosi, mimi nitakaa huku tugojee Mungu tu vile atafanya. Kai. Sasa akaniambia sasa tukifanya hivyo kutaenda aje? Wacha tufanye part yetu, hiyo ingine tuachie God. Naitwa Esther Nyambura Gitao. Mimi ni mama ya watoto wawili na nimeolewa na bwanangu anaitwa Francis Kenywa na tunaishi Kirigiti. Bwanangu saizi hayuko juu alienda kazi kutafuta pesa juu ya matibabu, ako Afghanistan. Na najua watu wanashangaa leo kwa nini tumekaa hapa. Tuko hapa juu ya hii situation yangu ya mkono. Nilitolewa mkono 2014 juu ya kansa. Alafu hiyo ugonjwa ikarudi tena 2019 kwa shoulder. Sasa juu nilikuwa nimebaki shoulder juu ilikuwa imetolewa hadi hapa kwa shoulder. Sasa hiyo ugonjwa ikarudi kwa shoulder. Vile nilienda hosi nikaambiwa juu imeshika a big part of the shoulder, hakuna venye shoulder itaachwa any part. So ikatolewa yote including collarbone na scapula ya huku nyuma, nikabaki hapa sina any bone. So nikatolewa yote. Nilitolewa May this year. Nilikuwa a 12-hour surgery. Nikakaa 8 days hospitali, alafu nikatoka na heal vizuri. Later ndio venye nilifanyiwa hizo tests zote zenye zilifanyiwa after surgery zilikuwa negative. So hiyo ilikuwa a good thing juu waliweza kutoa every part of hizo cells zote. So results zote zilikuwa negative. Nikaambiwa niko sawa na nikaambiwa niende nyumbani. After kukaa like a month ndio nikapigiwa simu na daktari, wakaniambia venye wameona venye hii ugonjwa imerudi tena after hiyo miaka yote, tufanye another treatment inaitwa adjuvant therapy, ni radiotherapy, ndio ya kuzuia ugonjwa isirudi tena another third time. Ndio sasa nikaambiwa nitafanya radiotherapy 33 sessions. Hiyo radiotherapy ilikuwa a lot of money juu nilikuwa nafaa kulipa 9,500 per day na naenda daily. So ilikuwa a lot of money, hata nikaona sitaweza. Ndio nikafanya video, nikaweka Facebook, ndio watu wakaanza kunichangia pesa na nikapata za kwenda treatment. So ile kitu nikafanya treatment yote na nilimaliza 3 weeks ago. Sasa after treatment nilipata kidonda kubwa sana hapa juu ya sasa hiyo kuchomeka, na nikakuwa na shida sana juu hata nguo kuvaa ilikuwa shida, ilikuwa mbaya sana, but nilisaidiwa na daktari na nikakunywa dawa mingi sana. Sasa imepona na iko almost healed completely. Na hebu nikuulize, ulidiagnoziwa lini? Ikajulikana uko na cancer na life ilikuwa aje after? Nilianzia 207 ndio nilianza kusikia pain kwa mkono huku upper arm, ndio nikaanza kusikia pain. Nilikuwa tu nafikiria nimegongwa, nikaanza kukunywa mapain killers haiishi, ndio nikaona niende hosi Kiambu. Nikaenda Kiambu nikafanyiwa X-ray ikaonyesha kuna kitu. Nikaambiwa nifanye scan pia. After scan tena unafanyiwa MRI. MRI pia ikaonyesha kuna something. Sasa ndio wa confirm hiyo kitu ni nini, ndio wanafanyanga biopsy. After biopsy kufanyiwa ikatoka, ikasemekana kuna uwezekano wa 3 types of cancer ni ya bone, but hawaku conclude ni gani. Nikaambiwa nirudie tena
biopsy. Mimi nikakataa. Juu mkono haikuwa inaonekana ati iko na shida yoyote. Alafu vile nilifanyiwa hiyo biopsy, mkono iliacha kuuma kabisa. Nikarudi home, nikakaa like a year. After 1 year mkono tena ikarudi tena. Ikaanza tena uchungu, tena nikarudi hosi, tukarudia the same process ya scan, MRI, biopsy. Sasa hiyo time nikaambiwa niko na cancer inaitwa osteosarcoma. Ni bone cancer. Hiyo time nikaambiwa na daktari mwenye alikuwa ananifanyia ati tutoe hiyo part tuweke chuma. Mimi nilikataa by the way, juu nilikuwa nafikiria hii ugonjwa nilikuwa naona pia wako sure ni nini. Nikasema wacha tuangalie kwanza kwa hospitali zingine tu seek second opinion. Tunaweza pata solution badala ya kwanza kutoa hiyo part ya mkono. Mimi nikakaa mpaka 2009. Sasa 2009 tena 2009 tena nikafanya biopsy nyingine after tena mkono kuzidi. Mkono venye nilifanyia hiyo time nikaambiwa sasa niko na chondrosarcoma. Sasa ya mwisho nilifanya 2013 mkono ilikuwa imefura. Mkono ilianza kufura 2011, ikaanza kufura, ikafika sasa 2013 nikifanywa biopsy ilikuwa 4 sizes ya hii mkono ingine. Juu ilikuwa inapimwa hii hapa. Ilikuwa imefura mpaka nilikuwa natembea hivi hata singeenda mahali juu ya hiyo weight. Sasa nikafanyiwa biopsy, nikaambiwa niko na chondrosarcoma, nilifanyiwa Nairobi West. Huko bado nikaambiwa nifanyiwe radiotherapy. Nilifanyia radio Kenyatta, nikafanya 25 sessions. After sasa kufanya radio kukaa like 2 months, nilifanya 2014 radio on May. Nilifanya hiyo radio after 2 months hiyo mkono ikabust. Sasa ikaanza kutoa maji mbaya sana, inanuka. Ikakuwa sasa unbearable. Hata siwezi kaa juu ya hiyo harufu. Nikaona hata siwezi. Nikapigia daktari wangu nikamwambia hii mkono hainisaidii. Sikuwa naweza kulala, sikuwa naweza kufanya anything, siwezi enda mahali. Nikamwambia tutoe mkono. Mkono nilitolewa October 2014. Nilitolewa Nairobi West Hospital, lakini daktari alikuwa wa Kenyatta. Nikatoa mimi na nikakuwa sawa. Juu alisema test zinaonyesha ugonjwa haiko imefika kwa joint. So hakuna treatment yenye nilifanyiwa hiyo time. Nilifanyiwa surgery, nikaambiwa niko sawa na nikaenda home. Na nimekaa poa kabisa hadi sasa 2019, ilikuwa 5 years. Sasa hiyo ugonjwa sasa ndio ikarudi tena. Nilikuwa natumia mkono ya right, but sasa vile hiyo ugonjwa ilikuja, mkono yangu hata ikakuwa stiff hivi, haiwezi move. So hata singe unfold hivi, hata sikuwa nasalimiana nayo. So nilianza kutumia hii hata before nitolewe mkono. So hii nimezoea kuitumia for a long time, so nafanyanga kila kitu, hata naweza fanya vitu mingi sana na hii mkono. Kuna mtu mwingine kwa familia yenu wako na cancer? Ni genetic? Ni wewe tu? Hakuna, hata sijaisikia, hata shosho, hata nani, hakuna mtu nishaisikia. Na hebu nikuulize, tutoitu wako wana reacting aje, na ni challenges gani mmepitia as a family? Ama wanakuulizanga mami, wanakuulizanga maswali gani? Kwanza hiyo time Kenyua alikuwa mdogo sana, juu I think alikuwa kama ni class 2 ama ni class 3. Sasa nilikuwa nimemuelezea nitaenda kutolewa mkono. Venye alienda shule, alienda aka break down. Sasa teacher aka notice. Teacher akamuuliza ni nini mbaya. Akamwambia unajua mama ameenda hospitali kutolewa mkono na sijui kama atarudi hivyo. Sasa ndio teacher akanipigia akaniambia ongea na kijana wako umuelezee uko sawa ndio aendelee na masomo. Nikampigia nikamwambia dadi niko poa. Nimeenda tu kutolewa mkono but nitarudi na nitawekwa ingine after nikitolewa. But sasa vile nilitolewa mkono, yani shida zangu zote ziliisha, nikaona niko sawa, nikaona hata sihitaji kuwekwa hata prosthetic. Nilikuwa nakaa maisha poa bila hata hiyo mkono juu. Nilikuwa nafanya kazi zangu na nilikuwa nafanya kila kitu nikiwa hivyo. So hata wao wakaadapt juu walikuwa naona mama kwa sawa na hana uchungu.
na hakuna kitu hawezi fanya. Nilikuwa nafanya kazi ya nguo, nilikuwa nauza nguo. So wakaadapt juu walikuwa naona niko na peace na hakuna kitu bado siwezi wafanyia. Huyu mdogo alikuwa mdogo sana, hata hiyo time hakuwa anaweza kujua nini naendelea. But sasa vile amegrow sahii, kama sahii vile sasa imehappen hivi 2019, naona anaelewa. Sasa ndio pia alikuwa ananiuliza, mama, hii ugonjwa kwani imerudi tena kwa nini? Kwani haishangi? Nikamwambia hapana, itaisha tu. Nikitolewa sasa hapo itaisha. So nawaelezanga tu na nawaonyesha kila kitu iko sawa na wananiona niko strong. Juu sitaki kuonyesha ati kuna kitu iko wrong ama nionyesha ati niko sick. Kama nitakaa hapa nilale hapa ndio waone ati niko sick. Tunafanyanga kila kitu kama kawaida na wanaona niko sawa na niko na nguvu, so hawana hiyo worry sana. Na bwanako alihandle aje ama bado anaihandle aje? My husband amekuwa, yeye ndiye amekuwa support kwangu. So kutoka the first time niligonjeka, yeye ndio, hata hiyo time nyingine alikuwa ameenda Afghanistan, alikuwa ameenda 2012. So hata nikitolewa mkono hakukua. Nilikuwa peke yangu bado, na alikuja 10 days, akapewa ruhusa ya 10 days, akakuja akaniona nikiwa hosi, nikatoka hosi akarudi. So amekuwa akakaa hiyo 2014 akakuja 2015. Sasa tumekuwa na yeye hapa mpaka nikagonjeka tena ndio akarudi tena this year kutafuta do. Sasa vile nimegonjeka tena ndio akaona wacha nirudi juu hatuna any other way ya kutafuta, ndio aone kama ataweza kugharamia matibabu yangu. But sasa unajua cancer is a lot of money. Kama hiyo surgery ilikuwa 1.2 million. So unaona hata mkijaribu aje, hata mkiuza mnaweza uza kila kitu mbaki hivyo. Na unajua hata familia inaenda mahali inafika, unaona hata we umewachokesha na pia marafiki wanakuondokea. So inabidi nyinyi mjue venye mtasurvive na hii kitu lazima mjue venye mtafanya ndio muweze go through hiyo situation. So yeye ndiye amekuwa my support na bado wako huko juu ya hii story. Lakini amefurahi sana juu ya vile watu wamenisupport, na pia yeye akasikia ako na peace kidogo juu anajua at least some of my needs are catered for. Yeye ataweza tu kumanage story ya nyumba na nini na watoto. Yeah. Ebu umetaja marafiki wako venye waliona uko kwa hii situation, wako wapi? Helen, unaona vile nilijulikana niko sick. Sasa 2019 November ndio tulianzia kupanga story ya fundraising. Tulipanga hapa Kirigiti. Wale watu mpaka walikuwa marafiki zetu. Sasa wale tulikuwa tunajua ni marafiki zetu, mpaka tukawaita wakiwa waheshimiwa. Wengine wana hiyo uwezo. Hata hawakuwa pia. Mtu umempatia kadi na anakuambia hata sasa kama tuseme fundraising ni leo, kama jana anakuambia, mkiongea anasema anakuambia nitakuja, niko tu kwa nini? Niko tu kwa hiyo mpango, nitakuja kesho. Kesho ikifika hakuji, hachukui simu. Mko hapa nyinyi na story yenu mso. So alikuwa mpaka hiyo time sijawahi wasikia. Mimi sikujua ni kwa nini, but nilijiambia hiyo time ndio mtu anajuanga marafiki wake. So walienda kabisa. Hata saa hii watu wenye wamenisaidia ni strangers. Kabisa strangers. Na kama kuna wenye my friends wamenisaidia ni watu nilikuwa najua kitambo, wakaona story yangu, sasa tukarudi kuwa marafiki. Mkareconnect. Ukiwa kwa hii situation, ni nini, cause najua lazima ukuwe na zile low moments, nini huku keep strong? Wacha niseme ni watoto wangu na my husband na God. Juu mimi na believe sana in God na huwa naomba sana. Kuna time venye nilijulikana niko sick, hata niliuliza God yani maswali mingi sana, nikamwambia yani God, umeniletea hii shida saa hii venye tuko down,
tutafanya aje? Mpaka nikaambia my husband, hata tutashughulika story ya hosi, mimi nitakaa huku tugojee Mungu tu vile atafanya. Kai. Sasa akaniambia sasa tukifanya hivyo kutaenda aje? Wacha tufanye part yetu, hiyo ingine tuachie God. Sasa yeye unipatia nguvu sana, ananipatia morale na ananiambia lazima hii situation itaisha. Hatutaishi hivi. Na lazima God atasikia maombi yetu. So watoto wangu pia wananipatianga a lot of strength juu kila time ananiuliza mamu kwa aje. Yani tunakuanga na a lot of light moments na hao tunacheza hivyo, but hao ndio strength yangu. Najua sahi we umeheal, lakini kuna watu bado sahi we have so many cancer patients kwa hii nchi. Ungetaka kuwapea nini ya kuwa motivate? Mimi naweza taka kuambia watu especially when wana go through cancer sio ati death sentence. Ati sasa vile mtu anaambiangwa hapo na cancer unafikiria ati utakufa the next day. Ina depend na attitude yako na your will to fight juu kuna ile uko na hiyo, kama uko na hiyo will ya kufight utafanya everything ndio make sure umesucceed. Na kama unajua venye unafaa kufanya zile vitu unaambiwa na daktari. Juu kuna watu wanaambiangwa uko na hii ugonjwa unafaa kuanza chemo ama radio, unaanza kutafuta njia za mkato, ati sijui dawa zingine huko, sijui unaenda kienyeji. In the process ya kufanya hivyo, kabla urealize that hizo haziwork, cancer imesha spread kwa mwili. Hata ukienda iko 4th stage, hakuna kitu unaweza fanyiwa. So nataka kuambia Wakenya, kama ukiambiwa unafaa kufanya something, fanya hiyo kitu yenye unaambiwa juu hiyo daktari anajua venye anakuambia na ako na hiyo ujuzi. Alafu niwaambie pia usikue ati ni pitipati, ati sasa unajihurumia, ati unakaa hapo mpaka unaonyesha watoto wako. Sasa ni kama imekuwa ni mazishi kwa nyumba. Unafaa kuonyesha uko alive na kila kitu iko salama na mnaendelea na maisha yenu kama kawaida. As long as unaweza kuamka na walk, haufai kukaa hapo ati mpaka uweke situation nyingine kwa nyumba yako, inakuwa tu ni kama kumoni. Mnafaa kuendelea na maisha yenu kama kawaida na utafute tu kitu yeyote yenye inakufurahishanga unaweza kuifanya. Wewe nini unafanyanga? Kama mimi napenda music sana. Hata naekanga tu video Facebook. Nikidance napenda sana hiyo story. So music huwa inaniheal sana. Nataka kuambia Wakenya juu Wakenya walinisaidia sana. The last time niliweka hiyo video na najua wananisikia bado na najua wananipenda na mimi nawapenda sana. Nataka kuambia nataka kuwekwa mkono ya prosthetic ndio niweze kuendelea na maisha yangu, na shoulder juu ndio niweze kuvaa nguo zangu bila aibu. Juu sasa nikienda mahali, hata sasa na avoid sana kwenda mahali juu ya hiyo watu kuniangalia. Unasikianga aibu? Unajua watu pia wanakuangalia mpaka mtu anasimama kukuangalia. Unashindwa ni nini mbaya. Unajua hiyo attention inakumake utaki hata kutokea kwa watu. But nikiwa na shoulder sikuanga na hiyo shida. Lakini sasa hivi vile niko hivyo, unaona kila mtu ana notice, hakuna mtu hawezi notice. So nataka ninunue hiyo shoulder na niweze kuendelea na maisha yangu. Na ndio pia niweze kukua na hiyo confidence. Juu already mimi nakuanga na confidence. Na hakuna kitu inaweza niweka chini. Sasa nikipata hiyo nitaweza kuendelea na maisha yangu na nitashukuru sana. Na nimeshukuru sana mahali nimefikia juu ni Wakenya pia wamenifikisha hapo. Umeuliza hiyo mkono na hiyo shoulder ni pesa ngapi? Ni how much? Nimeambiwa kama kuna kuanga na body activated na electronic. Sasa vile mimi sina shoulder, itakuwa maybe nitawekwa hapa shoulder ya electronic. Juu unajua hakuna na za joint ya shoulder. So itakuwa more than $1 million.
So nikiwekwa hadi mkono maybe 1.5 juu mkono peke yake nilikuwa naambiwa ni 500k. Yeah. Okay, najua bwanako penye yako lazima tuko imfikie Afghanistan. Lazima tufike Afghanistan. Sasa penye beba ako ungetaka kumwambia nini? Hebu ongea na bwanako hapo Afghanistan. Wacha nimwambie nampenda sana na asante sana kwa kunishikilia. Junior amenishikilia all of this time, hajawahi choka. Amekuwa yani my hope and my support, kila kitu ni yeye. Na hakuna siku hata ashai regret ati kunioa ama kitu kama hiyo. Kila siku ni yeye ananipatia motivation, ananiambia kila siku hii shida itaisha, wacha tuvumilie, wacha tuombe God. So mimi nampenda sana na namuombea sana hata God ampatie kazi poa ndio pia anaweza rudi huku tukae pamoja juu hii maisha ya kukaa akiwa mbali ni mbaya sana by the way, especially sasa vile niko hivi. Huwa natamani sana maybe anaweza kuwa karibu juu tunaweza saidiana so much, but sina otherwise juu lazima angeenda kutafutia watoi. So mimi namuombea God sana ndio kila desire yenye ako nayo hata ya kupata job poa God ampatie hiyo. Qualifications zake ni gani? Amefanya account. Okay. Yeah. So he's a good account man. Anaweza fanya accounting mzuri sana. Na at least hapa Kenya unajua akifanya accounting na wako hapa mko pamoja. Si ni ukweli? Mna message kwa watoto wako na wa Kenya wenye wamekusaidia already. Mimi napenda watoto wangu sana na naombeanga sana pia God awa protect ndio wasome na waweze kufika mbali ndio pia wao wakuwe na a bright future, na najua God atatupatia days pamoja ndio pia tukue pamoja juu pia wao watakangi kuniona nikisafa. So mimi najua God atawa protect na watakuwa salama mpaka mahali watafika. Pia nataka kuambia Wakenya nimeshukuru sana sana, hata sina words juu ile love watu wamenionyesha hata si imagine. Sikuwa nafikiria ati hata kuweka picha kwa social media inaweza kuwa yani inaweza leta hiyo story yote imeenda viral. So na hiyo ni love, na ile hizo comments zote nilikuwa nazienda through. I think maybe niliona comment moja ama mbili tu zenye watu wameandika mbaya, na hiyo haikosangi. Ile love iko hapo ni hata sijui ni real. Na wapenda sana pia, nao ndio pia wananipatia hiyo moral, hata hiyo confidence niko nayo ni vile pia wao wananionyesha hata mimi ni mmoja wao pia. So nawapenda sana. Mungu awabariki sana na kila mtu mwenye amenisupport. Mungu awaongezee kabisa. Okay. We wish you all the best. And I know mkono itakuja. Kabisa. Unaona? And thank you for being so strong. Yani ume-encourage watu wengi. Hata mimi venye tu niliona story yako, I was really inspired. You are such a strong person. Thank you. Mimi nashukuru Mungu, Junior amenipea hiyo courage na hiyo strength. Juu najua pia si watu wengi wako na hiyo maybe confidence. Juu ile kitu unafaa kufanya ni kujitikia vile uko na kuaccept the situation. Juu haita change. Unajua hata nikiwekwa hiyo mkono yenye nitawekwa si the same na mkono yako. Unajua na si hiyo itakupea courage, kama hauna. Utuji accept. All the best. Sawa. Asante sana Lili. Nashukuru sana. Me too. Haya. Watu wangu mmesikia hapa, najua mkono itakuja na najua hata ile tu inspiration pia nyinyi mmepata, na pia my friends, acheni kutoroka mtu mkiona mtu wako kwa shida. Tukue tu yani real, tukue watu real. Thank you so much for watching. Siwezi goja tukae hapa na Esa akipata mkono, na najua sisemangi hii kitu sana, lakini watu watuko kamini through. Sawa? Thank you so much for watching. I see you, baby. I see you, baby. I see you. Okay. I see you. Good. Twendeni sasa ndio sasa.